ndio ananisumbua saa hii ako nje. Lakini wakati hiyo haku ananisumbua sana. Aduate tumriega. Ngaino mwega. Indashio the. Asanteni sana kunipa nafasi hii. Masaa yameenda. Mheshimiwa Kalonzo Msioka atakuwa anaongea kwa niaba yetu. Lakini dakika mbili tu. Dakika ya kwanza nilete rambirambi zangu kwa familia ya Field Marshal Mudhoni wa Kirima. Huyu ni shujaa sio tu wa hapa Mlima Kenya. Kenya yote iko hapa sababu huyu ni shujaa wa Kenya. Jamba ya fururi wa Kenya. And we are here to celebrate a hero, a warrior. Kwa ujana wake, she was a warrior aliyepigana na wakoloni. Lakini tumesikia kwa uzee wake, she was a warrior for peace. Na ndio sababu leo tukimsherekea, tuko hapa na watu ya serikali ya Kenya Kwanza, tuko hapa na upinzani watu wa Azimio, sababu sisi sote ni wa Kenya. Tumekuwa na mambo ya maandamano mumeongea hapa, sasa tuko kwa mambo ya mazungumuzo. Biblia inasema in the book of Ecclesiastes, there's a time and a place for everything. A time to fight and a time to talk. Leo tumetoka na Bwana Kalonzo na hii team kule Bomas. Sababu tumesema vile Field Marshal alikuwa anapenda amani, nasi pia tunapenda amani. Badala ya kupigana, tuongee na tuzungumuze. Tuone vile mambo yanaweza kuwa. Na sisi tuataka tuseme mambo yale wamezungumzia hapa juu ya maumau. Mimi nilikuwa waziri wa haki. Na wakati huo, Mheshimiwa Mwai Kibaki.